Habari mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vya mashabiki wa Harmonize, unayemtazama hapo kwenye skrini yako ni mama mzazi wa aliyekuwa nguli wa Bongo Movie, Steven Kanumba. Mama huyu ambaye anaitwa Mama Kanumba amepata shida ya kuugua, ana maradhi ambayo yanamtesa kwa muda mrefu kidogo sasa. Yuko hospitali na hali yake si nzuri. Kiukweli kuna wasanii mbalimbali ambao wako kwenye tasnia ya uigizaji ikiwemo comedy na ikiwemo Bongo Movie pia. Kuna msanii mwingine ambaye anafahamika kama Zimwi, naye pia hali yake si nzuri, lakini Mama Kanumba pia naye hali yake si nzuri. Msanii ambaye amejitolea kumsaidia ni huyu ambaye anaitwa Vincent Kigosi au anafahamika kama Ray, ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana na Steven Kanumba na walishawahi kufanya kazi nyingi hapo zamani. Ray amejitolea kumlipia matibabu yote Mama Kanumba, ambapo mpaka atakapotoka hospitali basi yeye ndiye atakayeshika jukumu la kulipa kila kitu. Moyo kama huu ni mara chache sana kwa vijana wetu wa Kitanzania. Watu wanatakiwa kujifunza kutoka kwa Vincent Kigosi na moyo wake. Na mengine mengi atakayoendelea kujiri hapa ni mashabiki wa Harmonize. Sina la ziada, bye bye for now.